Wakizungumza katika kikao na wanahabari wakiongozwa na mkuu wa Azimio Kalonzo Musyoka leo, mrengo wa Azimio ulidai kuwa wamekuwa wakijaribu serikali ya Ruto kuvuta majina ya watu wasio na hatia kuhusiana na ufadhili wa maandamano ya Gen Z na kuweza kuwataja watu ambao wanafadhili Gen Z, vijana wakali ambao wanaandamana dhidi ya Ruto na mswada wa fedha. Nikimnukuu kuhusu masuala ya ufadhili wa maandamano ya Gen Z, kumekuwa na vita vya Ruto kugawa fedha za Gen Z kwa watu wengine, alidai aliyekuwa katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni. Mrengo wa upinzani ulidai kuwa Gen Z ambao walihusika katika maandamano makali walikuwa wakifadhiliwa na wazazi wao wenyewe na wala sio watu wowote katika serikali. Upinzani ulidai kuwa ni wazazi wao ambao wamekuwa wakiwapa Gen Z pesa za nauli ya basi kwenda hadi mjini na kurudi kwenye maandamano makali, na hata zile za chakula na data bundles. Mrengo wa upinzani pia ulidai kuwa ni viongozi wenye nguvu serikalini ambao wamekuwa wakiajiri wahuni kupenya maandamano ya amani ya Gen Z na kuweza kuweka sura mbaya katika maandamano hayo ya amani. Walisema ni wakati mwafaka ambapo Ruto na mrengo wake wa Kenya Kwanza wakomeshe michezo ya lawama ya kuajiri wahuni ili kupenyeza maandamano ya Gen Z. Nikimnukuu, Gen Z walikuwa wanafadhiliwa na wazazi wao pesa ya nauli ya basi kwenda na kurudi, chai na bundles walikuwa wanafanyiwa na wazazi wao. Kwa hiyo ukiangalia nani alikuwa na wafadhili, nenda kwa wazazi wao na kuacha mizengwe na kuacha kukodi vigogo ama wahuni kuharibu maandamano, Kioni alisema wakati wa mkutano wa waandishi wa habari. Ni katika kikao hicho na wanahabari ambapo mrengo wa upinzani pia ulifichua kuwa wanaunga mkono wito wa Ruto na timu yake kujiuzulu na kutoa nafasi kwa viongozi wapya. Tunacho sasa ni lazima Ruto ajiuzulu, uongozi na mrengo wa kutunga sheria unapaswa kutoa nafasi. Tunataka mageuzi makubwa na si urembo, na hata tutashiriki idara ya mahakama kutusaidia wakati huu wa mpito, Kioni aliweza kusema.